Washirizi wanzani wa hili dawa la Tropic FM tosana salamu dozahanyu leo tarehe 13 amfikiri au tarehe 14 zimabo mahaziwi zidina 20 na andaru garjura hunu le moroni e makatinda no ayos kwa leo inu mfum ndaru siuma bian kakos jo jazjo kasirini kwa zijo tataya studio kadhaa hirze mikro za Tropic FM nazipepe yao asiazi au husishi wari au hadile lazima rimikeni ze haki za kibinadamu riondana na mwana nyasi kao woi partiza wa he parti serse parti kao nge kezao yezi makatiano parti boko nge anzo yede ama zehele za 2024 neja na kiasi wa utosha shababi mzima kwa aruma umji tukufu wa Kurani minude mbajini labda nge na makalma anzo ya tekeleze yosonima e parti ya hauye mitingi kao ifanishia usiku wa jana kabondongo boko kasjamwelea ngujo zitekeleza banu wala kana uzikubali yo de mada e handani e mada ya bidi ngaro jo utekeleza mada ikao ngoni soka wa Komoro walimaji wandao na uduzuha upande wa hele tumo kula he Komoro na de lavani emna jana woi ngujo zioni sa auraji na woi ngoni mwa ruka wo hanza e parti serse amba ngoni soka ya kwa jatilo wa mahala ike haini rongo zitoha mbaka ndizo donizo mbojo jitekeleza baru mwani sele zina lao ni mahala ike wadwa kwa rasalamu wa Komoro wa ishi salamu alikum wa Komoro wa lunda amiru wa logonze mimi paro wa muniri mali wa mkini ukwena sima mimi wana wa SRC ranzi o debi jusika metina ngarenda o hata rosyoni wa rongi ndini ze yao tongesa wa pare Tropic FM uskwa lewa inu uje uji yamwe haruma lida olinu ikawo kasuhu wane saa picha hau ukoza hau wanzo urongoze madhamana wa hepati serse hau nyinyi maranya hindi zirongo zani vehavano sikuwa leo zirongo zinchi leo tuka njen rongoze Komori rongoze ni manama fatuhu ahusu le bunjilio la husu kwa jana mbiye ukana rikabala sonsi le bunjilio liviri nrosha na mbasha rayona siwasaya auka na namna mjua o ni nuheleze bumana mafatuhu uka mbajini wade mzaze wa he Komoro wade mzaze wa henga zija sha muna ma ngulungwe li nigoshi mada ma karti wa jeni hawe kumerukwati wa jeni ina mna mbajini ka wade mzaze wa he henga zija Lebu njiyo la gara usukwa jana, siwa saya, siwa na waserse, nga sinahara rambaru. Ya hindi, kalima ama kalima hau hindi? Handani kalima la tolwa, handani tena na organizasyo ya saya sana ya vira. Uwenji watu jiviwa uka harumae mbajini, nesudorejeza harumae mbajini, tengabo wazazi, ngabo ima, harumae mbajini. Ezajiri? Ezajiri, nesi mjena kabanu mngu mwema, au mngu mwinao mngu mjua, esa wahundra nambi. Aresa wahonda na rongo tazali sa kujua mungu heri nawe au mungu washari nawe alafu za jerijana zintabisha ku okami mwana wa hesera shabulo shabu tifu babu alafu le babu na puha de ngongo wa ngonje wa jua skautaha nimeleze ka zembongo wele zo conseil conseil privé ba mwa heda la nuru el fatu nuru el fatu basi lam jitam ka wone sebanu Mjitam kwenye limwele nelezevan Kana zirongo ilira Zangwa jana skarja jiviwa Ele suala la rongolo kaya ni mungu Yovoti Azali ya voti Ibrahima ali mzee Kutuzo na mafaka Kutuzo na mafaka Mana hindi na ipartidu wa chagua Hawa nisakei raisu wa heda ula chagua Ibrahima mzee Mana hindi wewe uto uona kaa likalima kalijaja Likalima kalijaja haukusu dena dewanru wa mchendea Onsi Oka ngakumana maulo yabo wangu Joseph problem za hepia Amando Jinei ah ye mwanadamu wae humkubali wae atende zione parte akuja mkubali imarishie ile kalima rang imarishie wangalizwa tukufu mdungwa matangazo si umwambia nikaya kozi jo just joka sirini kozi jo tsataya sojo kavahir ze micro za Tropic FM gazi pepe au un hotel Rita Jule Moroni asiazi au husishi wari au hadile lazima rimikeni ze haki za kibinadamu Raya mzima le jina la wango johamba uparo. Munir. Ikao woi sempati. Ani. Mingonima wanazijana wahe parti serse. Mgoni sokaya. Kajajibi wanele kalma la nuru. Elfatu ukose preveri mwishimu. Uka leo aningi hama moblijewa. Tile namna. Mwishio kaya mbu tujuvoti brema mzea wanele kalme parti.
narishide le kalimaran likebe mu fosso no makomo نور الفاتوها واني سينام نايو بكان الجهوجة نورو نورو كاسي برمام زينا ندا سيباب نيرو جيان شير كوبال شاها كبالي كالي مكال جواري هارا كايو مبو جوهان باي زيونا مسولا شاها رتسيدي وازي لتاريه دو حكيم ابو مناما مسولو جورناليست كبان ركان ايزي با كايزي لغرانزي 1999 نزيو هارت رئيس رمشيمو Prenez les élections. Mais il y a 2002, rivote, rivote en ro, sur la Comore, ou sur un badjiri, il y a rivote en ro. Cherkan a candidat, ou un gouverneur 2003. Non, quand j'ai voté, wa. Ndou, Marehemu? Marehemu. Bakarbana. Bakarbana. Quand j'ai voté, wa gouverneur, Rij a 2016. Waka candidat, Hamidou Karihila. Norende, Godima, Azala Soumani. Hamidou Karihila hak djapoto bahir na wawan wa e parti serse non wa parti serse shari java rilimi ranzino manu tsoro jeza rilimi ya rijava la ndrunde mavuna ya ringwa nkambu ngwachi so hanjume na voti Ibrahim Mze oi ah na voti Ibrahim Mze na si azala sumani ardiara ya ndio voti azala sumani ke kana voti Ibrahim Mze Vinechele zize ukana, mungu wa mtende za uu. Arumeba jini, neturejeza, arumeba jini. Ye mzadze wa emba jini. Aruma elektora, njamba ustarabu mwinji. Au kasi siho, ba elektora rendesha ustarabu uja onroaji. Kurani ya sima. Kurani ya sima, yuholo mahalani halale fiefu ya kolonele ya Zala Sumani. Mjomba hangu. Ewa, wala mjomba. Wala mjomba hangu. Shaa renda rizemvu rizevoti rifanya zebari pia zala mrifanya si utwaini ndugu arabia shaze hija boto jawan roji boto jawan roji warengea wae mwana mkurani ala zona nzaya ah yoti ndo reli yo manama manama na reequilibre emission hatoka ni misio kange jukudungwa yangaliwa na minga mrehemu ngambushulio wananyasi wa habari za komo chez libre de komo komo renfo kange mjukudunga emission ino au partage ah chemana ninja reli yo manama to imarangu nam Gawana reklamasyon vango ni sokaya kamjatilo harumango mtsovuro inamna hiyo sijao ni sovano kaya le calme la tokea ne conseil privé nur el fatou li utabisha limtabisha ni bandi ya wanu wasese ukaya rutoja obligé ukaya fulani de ndo gouverneur si de namna yodo vanu ka ngoni sokaya kamjatilo itiani ngoni sokaya wewe emrola yetimru wa parti sijao yetimru wasese chemwa daula mchagua gumanzo kwa ni shema na lomu haida ula hawa haa haa na vrem kumida 2016 na vrem dunga ranzido mwando hata waswili wana hawa imana valo wangu wa jusi ya peswe ndo hedi manawalo mashuhuli hawa wangu wenji wa uhele ya vala wasao lamba jao lamba jao shayi nungongo ya mitzao nungu nrejeze jana njomba hangu wangu wenji wa nrewa mtawa Sile ramu imili ya ramu heza abo 2016 ili akira isi leo na ramu heza 2016 abu habaha na bajo wangu wajawa jisa makotri wavana ma nankandu za abu shiti zina hirini yake da si Ibrahim abu kia wangu wafijonde heli yezi uleza mbaba abu ene mgu ujumu na hata na mikinga mina heza kungawa na hezi mbusule meru ene mbato jawu imili ambeo jawu shae wakweli na desa hundra na problem Wakanga reshele yao, arumemba jini, eserseke jaka ya hata. Ewa. Arumemba jini, eserse onruwa serse wa nruwa wapia. Umatuka arumezi? Umatuka arumezi, wacha wapia. Hata junaidi ya kaya andatawa? Hakadahu, mba, hakadahu. Ewa. Mbwe yaka ufuma haba arume serse, wamadibwana, liabakishene serse, letina serse. Shabu abdusoifu, hajuenza hangararazi, abwe eserseke jaka arumungu wangwe, yaka ujaibe nuwe, mmadibwana. Uodahu. Ukrani ya sima? Naam. Na di bwana ukrani mbwa ko javenu SRC mwe ngongo ke jaka yamba hiyo. Shawa mtawe muhu wa heda. Wa mshawa bwera tukana ezi.
avangar lindao okaziom rozio jasiha madibwana hajahare ngemwanahe madikapashia mpeza kutsongweni abudobahani sersia kaudufumulamba vi arumwongwe angwangaliwa bana amwangaliwa arumwongwe yakautsongesa sersia funga mwongwe madibwana abo rujarizunguli hata rende abo jamnazi tola mjio jamnazi endelea de yahe abo hameta marhumu meta charija brenda zembio bo monsieur le maire amore jezizo une rejeze karmaze campagne za 2016 zungula sulo shela manda baha rizungula kafanya meeting ya tourne na kumiji rahenda radungwa mimi hundo hundo ya mavuna uroze faida leo amanda ho amausi wani urende ridungwa mwambio ridungwa mbio mwaida na kamudi suive kujoshelea ridungwa hadalili tena rumaze ze election ze primaire ya rumaze electoral hundo hundo mfukare wandu mfukare na vote ya premiere tour 2016 umjiluziwani ni wao ndo hundo wa faida habaha rais sira razembio rafote wa rushihi naya au zili naya ha Kapsujo habari. Wanungorongoza party hau de mazamana party hau Nur El Fatu. Conseil privé wa mu waida. Ani nuasiya um mikao. Hangwe shele zizio ze karari. Namwe ani ngorongoza. Namwe shele zizio kae beramu yarbeidi ngongwe. E beramu rebele ngongwe kartio na mafuaka. Au ka ngabo miji julwa o namna hayo. Ne mazama na hemijio mtoishia wale za jana kana mesu Hamidu Karhila Hamidu Burhani shaha unjilo mji wahe akahua mbia ka enende hauntende sibuzi na hiyo nguo ngwe ile ngio na wenyi itondao bo doctor wa sonet wa shahidza hai ah nguo ngwe ile ngio na wenyi ano kutina raji ya hona wane zamana woya ni zabari ni yani ngomonoka gwendo se idara na ya hau hambazizanya ay manangu gwe idara wanukomori nguwa juwa upiye na mnai hawailio hahusu shahizashi lio wakomori kamsi wajeni hahusu shahizashi lio gefoti nungo yuki hondo ake honzo kendo nda ye haude sirkali foti nda ye ya zabari kutujo foti manama ikawanga mwishimu wano wewe sempata ani sympathisa wa parti serse kao gamanza 2024 mende haruma zehele mrudi mrengezi no babo mungu no magawana anga wana toramu wana ngamina toramu yeleze mwanama nolfatu kana ngweni ngosh de goshi shaka ya ngwe arumemba jini adungweni ngosh yo zabaru tsujo voti bramamze bramamze parengwa decision kaketi njema hawe mroi wo monoka kana ushinda wenge bramamze sisi Mabondami sikafikiri kasi wana wa sersera ka wangu wa kabranzi o debi wasimbuhe saraka matabu naam ukababalo heri waihundre sikafisika arumaze guvernorizin ngajoba mwana wa serse yeah. Obabe kwa mwana wa radhi Kamu shairi sina shila dhimu ikesi ni kwa msaidie? Dhimu shini kwa mwana wa serse au mwana wa rafi. Jeleze ba anuwa hudu nao? Mjelezo. Simu haraga mjelezo. Dhimu shini kwa mwana wa serse au mwana wa rafi. Shakutoja mguhe mru iho. Ha? Ya jivurize. Kajivurize wa. Amanda hele suala uhe droktori wa he shahidza hili ya rongo wa kuishi ya rovala. Naukana. Gamunao. Damina Ibrahima mzee siwa nwadzima. Loina he. Gamujobu wa mitsami huli. Ha ngawe haki wabe ngwa jobo mitsa tsukwa mitsa mili lwa hujua o shasi wamba jini sikar tujua oi ha swamba jini ha umra jana bio mji ya ufanya jina ile ufanya habari wa mwamba jini ha rumwe ngongo ya hatu ikatsuzi wale sayo do hao umra nabia badi abo kutore nga maji hata mwa tsongo wa ukanga rujua ukauziwa ni ho 90% wa hujua wangwa una karte za jua no ba nini sile kamwa va costume va coach la bleu inu ngenda ha mafungu ya electoral
ma ude mano jaribi ya zeba doka minga misuri kam jivale le kutora niche shailu ke tuta waka na mbidyo vako trafa nja kapati mtu na kutu trafa olu na shatu trafa unelo kujane lewa shaa nge tahao elektora nga muhambi yo katini mbali la muo na jula uzataka nita turi la minyarume nguwa ngwe sujo mshina lo doktori u kakajafuka jale kajafanya mba badalilu hauna mdo mba jeste ifanya mba gawa ifanya mba proja ifanya mba nguwa ngwe dai mzazi hongwe ngwe rimjuwa gula mba abduswaifu na mzimba ndio hengwa ngwa kitulo abone mali bwana ala ha tuambe serse hiyo hata kabo diskurent hatolo ani kapashia ka rongwa bakana ba haya mna mna mtse ngojefa se nyamtse doka ke jatu hufa dadi ke jatu hufa ba shabu kula na sima la zingerele grilo ranzi 2005 hata 2000 2005 yao hata 2016 renda zembio hata bas Fijia vaha basi hata tumbaka na jana hata tuwezi lendo nroha vana bema na madungo ni vyoshi malika pashia uwa mingo nino wana wa hemba jini chaba ya servewa ange na ezi servewa kuja kuja nale bunjire la jana kujobu wangu wanga lewe ni hare ndi kujobu wanga lewe ni namnele bunjire la pirava jana au kaya mwanada muo kapenzia wane mwana mkurani lewa Ah we kabenze mwana mwana mkurani ndo mdombe ni doktor wa shahiza ehe na na sura jezaiza eni mwanzo baraka wanzo voter mwenzi na sura jeza we ore jem kurani asima kama timu sujua bodoko ye ore jem kurani asima we fatiha bodoko presida we ulio baha ngomba hangura iswa daula e karua kalumile katimu kurani asima e kangondo haruma hele abunkurani asima dokute ni wa mwandu kabatsiro loko rutinda remember jini osha zefumbuni zede mbene sina ubio pia shakabatsiro ko utende wa mikafumvu pando mwana ikatsi kurani abula vimu za hicha ni bahabari shakasina madambi ndo ndaro skatsina rahunda mwana ma hawangu wa rutende ya wangu wa rutinda remember nguo ngwe nina duni hura jezi za tena Arumungu wangu mnaji mina jami pre yanambi arumungu wangu mahalani au project yaifanya arumungu wangu. The directory. Mwana matikana nusu swala. Mwana matikana nusu swala. Uo ukipose. Mara matukana. Ah mara mgojo jibu. Naam. Bidiu uke equilibre. Kipose haruma umpango watu kwa umpango. Kwa mi equilibre kwa mi si a problem. Baizi. Mikavurumi si joka tile wewe. Baizi kama kinge bidiu kama kini ni wana. Naam. Watukufuanza ni mdunga wa matangazo ya Dawla Tropic FM. Ikao ngari tosao ze juhudi kao ndizo mko utambaza. Inu de Tropic FM kayo hanza ibi mise e mahala NCP hai ni mwana nyasi hoyi hata haja ronga armale daho la Tropic FM na hoyi yanu mahoza ya fanyao declaration sur mes parti ina mwandika ukatua amini Tijau, utuwa amini. Kawari trahi jana, utuwa amini kawari trahi leo tena. Gena wanwika unguwa unisoba nukai. Jomkini hauso niyo mwende mashiru. Asiba udu wanwa. Tijau. Dinamina yu, dinamina yu, dinamina yu. Guwelezeo ye parti, ne madhama na ye parti. Nelekali maika hulitende, hulitokeleza wa nukaya. Kalijawele ya kuja, anibandu ya hami kamja kubali. Uka emru tsojo voti Ibrahima mzee. Ya rarme parti. Angur hoji. Nasura de zembio hata Abaha. Il y a un président de l'Union européenne, de l'Union africaine. Il y a un président en 2016, il y a un président en 2016. Il y a un président de l'Union européenne, il y a un président de l'Union européenne. Il y a un président de l'Union européenne, il y a un président de l'Union européenne. Il y a un président de l'Union européenne. Il y a un adhéré à l'Union européenne, il y a un adhéré à l'Union européenne, il y a un adhéré. Kwa nchi ya Isaka huja rijabu rimdungu rabeda zao Allah rimdumiza rimdumiza rumwe parti orwa parti rimdumiza Allah kwa timu ya parti wa hatu na serikali bunge la parti bahengo mtu angavi da kauja ile adere na ngare parti shabu ya haja msio ngena problem ndini ukatuta yaone mungu ya dise ikatinda ikina ukiri wakazinu mvura hara wakina ukiri zemvuza kutu bula zinde jaba nenjezi mwela ula kasisi huto hei Sisi huto isu wana wangu wangu ya soli wangu kurani ya sima. Shai, karende, zende, watu jaonruwa jiwa rila zananza. Se safara leo karina ukubali.
safara leo karna kubali na renegosiero safara na renegosiero yo mru ya jana ya nkiwa efungu ujo jana fungu ya nkiwa hakia shari tsujo da limir limie saima vuna ba jangro aji warengonde zao ashe safara na renegosiero na mga mina anu tulo jeza min hararamu mba jesia sambaji ni safara leo nga muirio amba rupenua safara leo siya sambaji ni nam nga muirio nrongo tse kano rohibi bada rakabati mbra kana kiyo ya kana fijo hana mamadu no anruwa waka mzingiza bada wa mwambia waka bada kumiza wa mbida nrabu ze nongo tuto la ngoshi sheka anruwa mbida na kwenye kairi winji ushashi kairi ushashi wa nazira hana winji wa mabindu mwambu mwane daula ngujwa mbila nrabu bajini Lefijora leo na sumbu sajana ngambo wala ono. Honesa. Nga mharanga wana taradudu. Ye fulu ya huwa nadamu wala ngambo wala si wanu wa hepartiserse. Mwana. Ha? Sina huja. Nambi kanru wa hepartiserse. Sosu ya partiserse. Mjomba wa hepartiserse. Kwa mena mdolo bala haa. Ajiplatika mdolo wa hepartiserse. Ehe. Sha mjuhu ambia. Kati wajokana mbunjiri organize mbunjiri wa hanu. Wewe. Kutufike femunga wana mapesa. Naam. Kupi ya magaru mijini. Mshachele pia wajokana mbunjiri uji hapo. Hoi. Ni ba mara ujio na gari hata jua wajioni kujana balema na wanwenjio njabala eni mara ujio na gari mshoshele pia kutoka zana mbio wanji Allah de taha organize ramlani kweli wanruwa fanya hazi za kweli cha tuto kama mruju bala fijo no ndoke tsa fijo Allah au ka ye muheda ula kavan apana tukana ratuka kufara madiza ngaishia bwa na fijo nani Ka tranquila ka fanya hazi ya he normal. Fanya siasa makume ya kamili. Fanya siasa kongo. Wan wala ambao walona ni mwa daula hapa wacherere wala armes. Hapa hango cherere ngwa. Ngwa mbo kaya wala kocha ka wan hamsu 2000 e mahakume ya kabonde. Amerikana. Tumba kana wan ruwa simbushia zali amsibushia na mingoni na mi na misimbushia ro. Japaroro arme parti. Japaroro. Oju hango tse tumba kana e parti singera nzi 2002. Sinde zwani ndo. Marhemu baro alungwani mof ndimwana mjomba hangu mali bwana ndimwana mwana mshemali bwana ndungwe serse yo abata sas kaja paro de croage menanga borongoza riviria la nkre de croage nkre ja de croage shanga si yabo ngarendele yao she si ya sambajini wana mbajini kwa tsiha majana si ya sambajini kai tsiha majana bomwana ma ne reglewa Haswa duangu watende parti sersia mwarungozo. Lebavula bajini. Kalitsi hama jana baha wangu walamuha. Bahi na regle zenrongo onro zike normali. Wangu walamuha na mnajuka kamna uziniwa. Wanga mdu wangalia umbaba wangu walue faida au hindi. Manama mbuka tuelewa. Ani mbuka tuelewa. Mbuka niso raizinchi. Wanu ekisiasa. Yonale zao. Narangu. Narangu manama. Ekiparti baha shefu. Hamad Heli za tekelizwa bala army meeting. Hamad Heli Nuru Elfatu mwana wa Colonel Azali Asmani ya Onisoka. E chef wa he parti, mwishimi wa rais wa he daula. Fahamata rais al-Ankid Othman Azali. Hambe mgundo hii. Yabo nari toin, honge biduba hoi kango feze parti, harumai parti, utoin ye mruwai, kawdo ye rais ya mtendeza, chakunokja uketor. Hango Onisoka bo. Ngamjua bia. Naam. Sure jeziza ukana. Iswahe daula 2003 kana kandida paroba karibana rahmatullahi wala mfumbuni yao naam makalena anda na baki avotewa ikai kote kwa ndo mvoti bakaribana do avoti wazali azali kaje ka hundu nabo kweli naam no hala zona nza hala zona nza ya ndo avoti azali rija 2016 rivehalu umwana wa serse no huono wangu wengi waka waone kubwa ya azali Wa no kaze fikra za zali zonje? Chekene komere? Chekuvernere se fikra za kaze jawele. Okiti forso kana abona msoja mvote su guverner. Ba ko jamvote. Ba jamvote. Mhm. Biti jele o. Ngabwa saya uvumba karila. Ati uvumba karila no nkumba 2016. Naam. Biti jele o. Jamba kana abo mnutso jo voti. Ibrahim Mze abona demissionnaire me parti. Yabo jia. Kana demissionnaire jo kabata mpaka rifu. Allah. Mpaka rifisi wa sashi karno demisione. Allah. Shaa hii zinu, mwana mai manazdo msa jali inu. Zinu engezuki wangu. Nyezi mguna mbonono, yaje, mwesule meru. Idarusi hamad? Idarusi hamad. Ingi hakabangu. Inshallah. Sinsiza jojira kawla de,
ya kabanu ya kana la dekle dekle ya kabanu mwono kwa jaka msa jaja nupia kwa jaka ya Allah wo idaru samadi ya kabanu kwa jaka hata msa jaja Allah msa jaja vae vya ulio unupia na mungu haba haa msuhabia ngutonda mbiwa jitapili ya kaneposho jema ba waisi wa sara lale hunu lo jusa zeberamu no sihano hea zali azali lele nezembiwa ba wasa wa dube yabwa Parangamisa. Allah. Safaralo karna kubali. Narjone gosienro. Allah. Narjone gosienro safaraleo. Siwanjume. Aukaa. Imiji hatu. Mtungu hamba. Namu. Mijina mba omji wa safarini. Omji wa juu. Omji wa jawa. Baka watimiji wa safarini. Kwa watimiji wa juu. Ustarabu pia wenea. Gosawa. Sibuzi. Ustarabu pia wenea. Ekama jana. Wakauka. Baki kume funguni, wasana watonka baki kume kurani, au baki kume lembeni. Mana ni pia nguwa somao. Starabungu wa mwinji. Starabungu wa mwinji. Manama wakati gawandao na uvura, wakati wa ranikiwa, angawandao na ukaza kifu, kutina wakati ani undongo ika ujo, tekeleza hada kikazami sonima, mana si kuhanza te video za tuzi kentiti. Oh, wajotoa rai yao sonima partiserse, ni wangu ika ugo warongozo, ni makalima. Bebe, aina jiveha, Nuka narveza kaji jiregle manazirongo na kazi jagira na kuzagira. Na uka uzio mru, we uzia rao jasiha. Chao kuna voti brema mzee? Chao voti brema mzee nini. Kurengi haa juka kuna mvoti? Sina mvoti brema mzee na mimi ya mjofanya kampani. Jumene, amjomene kampani kana uka na mvoti. Wanduwa serse asuili. Wanduwa serse asuili kana mvoti brema mzee. Kazi wanjo voti ndo viraha. Allah. Chao wanduwa serse asuili kana mvoti brema mzee. Na uka wana mfaume kweli mfaume. Sijao, sirika wa ranzivu mwadu yo, manama samahani, sirika wa dazembi yo, sirika wa nuka wa dazembi yo, shauka msomo niho. Sijava hajari ni reeglije wa. Shabai hajave nwe parti, nuru elfati wa, nwe parti, nwe parti uzamba nroba, nuka bandia, mwatu mtukufu ka rombo mnizi mge mbeo nono, ya haji mara mtimizi manama, ikawa haundana, ngebonze nguswanyi. Kati usibu ziyo, baandu ya wakumoro ngwa aminuka. Kwa ngabo msajaja, ngabo longo, shabahi rangu wakati. Yikose prive mwana wa Colonel Azali Asman, Nuru El Fatu, ya njia harume parti. Wakweli hawe benua, hainika sura ya. Umana. Andrabo hawkweli. Hainika sura ya ukaya, eshatunga walo serse ya waifu mloa Nuru El Fatu huu. Ani njabaze decision gizo foro, soni manyi njini, sha, ya, onisano ba, kapati mrurongo lo Colonel Azali Asmani. Ngoone zinongo hizo? Mwana mjumabia. Ngokubali haura, ngokubali ukaya huo. Mwana wangu chivu. Wanrolo dauna Colonel Azali Asman. Namu. Wafanya oze siyasa. Namu. Ika unguwao, aningwa kolewa, aningwa undrawe enana. Hmm. Kabati mrumrongole, so side manahe, Nuru El Fatu huu. Wadaza pia. Namu, shia mwana ma. Si uniko mnongo hizo? Mjumabia, si serse, parti ya serse, wadziyo dobi, sika jana bababwa nyingi. Si ufanya hazi wa uzimu. Amtuhambie mba huma ya kilwa kwa sheswa sha mwali watilwa mba huma hoya daiko zikazi jakaya okambwa mhono mzima koreme koti olutanya mhono mili wareme koti nisure jeziza insama zazuki wangu idarusiha mahali ya kabu umsaja janu kau jakaya mwali ya bahe na mkutu jideklara kandida haa shaka kwa tujiba ni deklarasyon ya iparti serse wala Manuata mzuwani. Gazija jana. Raka usumbusa. Kabati mruwa serse asuli ya kabo. Aye. Haunambie ye. Na miti waji mruwa serse. Na ikabati mruwa serse asuli ya kabo. Asha wala mruwa nyumeni wa kubaluze fikra. Hangabu wala watawezi. Imanambia kana wa mruwa serse asuli. Aba haa. Ralima ralekeza zenongua basa za jema faida. Mbuhawa nrugwa rengao. Enyiti bora mjemrume. Na sisi nga mwasi wa hanjume, sisi wa hanzari walo mri, riurozi, nguje mfaida, ngeri hundeze mfaida. Shagabu nrugwa nzawe marunda, shawatiyo nmruda. Mwana nyasi tuwe ya yaba anuwa mbaza kisofuwa, nguwa nisokaya ustaarabu, ti maele na ntibe, na ustaarabu angava, nguwa nisena mnayo, au kaya, nguwa nisoa ni jitadiyo kaya, ambeso ustarabu kwa partu, wala ustarabu eka kutu urumilwa,
Hili ya hao, aniguonisu. Namu, ya bo, uudua suya wajo, nikao, wanuikao, manao, zida kiasa zihisa. Gazi ndoni za uhise. Deklarasyo yaka, utaha, jorongowe, siya gazi ndao na ukazakifu. Deklarasyo na kawitza sena, bala kawitza kazakifu. Samahani, wazo virliye, upade, wahela vani. Sija, wikao, wakomoro, watabi hao, wazi wa hatu, wazazi, waume, wa mkozo, hela vani. Ujanza urongo ina mnaje? Isna janza urongo. Janza urongo ze mavwamana. Warusi wale suala la he bila vani bahi hata langi langi ni karamfu au kasi siko mori sikaritina gashi wangu wangabu gashi cha karitina gashi cha le gashi la hatu deba langi langi wa mwali deba karamfu wa nzuani deba la vani wa ngazija nafu ni mazamana wararu saujuani wa rentsi peskeke ululina zanungu ifoni ambe mazamana wararu warhusu wale suala lehela vani na mkirathi mjile shawi ribarlemewa wangazija ngaona nyura ngaona nzaya na mkirathi mundane solisio yebeito lehela vani suki wangu zamana ministri umedimisaidie wala hulanse kampanya ranzijue na habaha le 5 ou 3 date le 5 octobre ambela vani ngedo ya tolo ebei rende kwa jabula na shawiri wazee hatu wakana toma kana le 5 ile sisi ya wale disi kwa jomu ndo habari na havaha wangu watu ruwazi si wahanju mega si wahara au kama mimi munir ye politiki kwa ufanya handani sema ni roje zao umekolemer naam ye politiki handani handani kwa sasa proje ze parene ze la pitali ze jazi fanywao ni university ne jao che politiki handani ya mweda ula de ledima do alimaji aswa ta do alimaji la vani ni mlimaji la vani hapa saa kazwa karo zifaida pia zirengwa zinikiwa mwana wa kalifani wa hem komori hala zona nzaya na mreshawiri mri hubiri ebei tola basi sire ruwakinisha ukana vanu hun rae jumwa awemfu mbili ebeke jatolo kuzio change oje change hawa kamjurenga kamjurenga kamjufana madamano kamjukufa msujua ngwa jufanya she wazee wa hatu ngamina wazee wa nipara wenji akamimi shuliani za barizo akamimi ufanye politiki hela vani mimi njasomba hivi mitimu starabu shai politiki yangu mihuvirilia hakusu begi malala vani ukaidi hazi yangu situndu ula office national de la vani wambe problemu tia hao situndu iho ha mini kalifa na be problem tsia problem yo estrikali yabo karaf bo medim side ye ministro wa ekonomi nreshawiri daike ngiyo hambwani ne yambwa daike ngiyo haju ne yambwa wanruwa vumwe shaitsu jaike goboni banu hata basi hata mtudai maudu ngarinai ya ruma kampani ngarjiko na rabe hind tsiwasaya abahati ke karjenda mahalani radungu au rafuliwa bwe no wazee wa hatu wa baba hatu wako voti ya mwaida ulazala sumani presidenti tina mjomba hangu haswa to wenja ma 50% au 60% bo mso emeri wa uwa hum voti ya sababu de ledima shai jahabanga rijaruma voto ushao ledima hata haba kwa watu mba habari abunga mjua uizo mwanzo mzivite ni yambo uzio mro ya uzia rahawe jasiha yauzio mdo mwana ama uzira jasiha harumu ya dunia mwambo ya fere hela faini nge menyao haa ya utekeleza hili menyao kaa wanruwa kana tuwa maya kwa emaulida hija wanusumaze maulida ya po wanru kwa zila vani za hawa hundumina riali wasumeze marida za hawa mwambo ripuwa ripuwa zila vani rizila armazi magaze na haba haka wajabu haba haba emashuli ya hija desambroto ya mashuli ngale wanru kana zetu wa maya wanru huzi zila mbala vani mwendewa Wanuba izazimu wafanze sima shuhuli. Kwa nchwa mamba habari, gari njwanu makampanya, silihu. Wanazionu anjale koli, lazimu wazazi wa saidi ya ze funituri za hao ne zedro. Zona habaha, mali habaha, wanruwa tawa zedro, wazahe za university. Wanruwa, wanrupia kwa tufanya zaza biro, kia wafanya zaza lima, wafanya ila vani, wafanya karanfunga, wafanya langi langi. Hata baka wajwa mamba habari, naramle mwana uzalovani. Kabanu wanruwa nzuwa menye wamene, wamene politiki ya zali, siwasaka nwa wana fasi.
Waangalizi watu kufuwe dawla Tropic FM rishie mananyasi kao le dina Munir kawa sympathiza wa he parti serse mingoni maze kweri kawa hamba ede mafonda tueri wa he e parti serse afanya deklarasyon kawa katu yona mafaka wala hamba zoni saha uraji kaya ikarari kawa diyo ya rongolo jana ni Nuru El Fatu mwana wa Colonel Azali Asman harma legunjilo la Sumbusa ukaya e utojo voti mzee watu Ibrahim mzee na roho imeparti kati radhi na ingo nisho kangwa nambari ya watu kujajibiwa na huko na humvoti aonisa ukaya e parti nu inu ile leo ni roho injine parti zeno ngoga zeda hawa leme busu swa dele bavu namba jini le jele ongilo hawe leve ndia hama meda ya bili na ile ya usu ya vani na indo ngo ya ijua ho ya fere hela vani nu ngo nisho ka gaba jovi rap sajaja wala zeno ngoga zeda mbi kila vaninu kedi ya Rocha wira ukaya nindele tuma la mkomor nindele bengwa na netofa bengwa ralijana sha namna inu ye gawono ngoni so ukaya politiki mbika wange jo tinza haruma lechera au haruma yeti ikaya la vaninu kedi uzi ukaya yude tabaya ya huwa komor na ye ya johanza imu wa hedaula renge e shehiri nana shehiri shahe tini namna 2024 ama emahoza ni namna kia wewe ngoono ngono kaya gabo zero au kaya au zero ulio gabo bandi ya wandi kama karibu ni muwe daula wamenyele yao e kampani wafanya ndogo hizo tini yo abengeze ndogo hizo nguzo lisuka gabo zero mwanama gari utasao na ubushuri ya khairi na salama na amani wasalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.